Bila shaka ndugu zangu wa Islam mtakubaliana na mimi kwamba kila mmoja humu ndani anayo dhamiri. Kweli au sio kweli? Wangapi tuna dhamiri jamani? Mimi wa kwanza. Ambaye hanyoshi hana dhamiri ni hatari kubwa. Wote tuna dhamiri. Zinatuambia, hizi dhamiri zinatuambia. Tuzisikilize. Zinatuonya, zinatukanya, tuzisikilize. Kama hatari ya kutoisikiliza dhamiri yako, utaendelea kuikandamiza, utaendelea kutafuta justification, matokeo yake dhamiri inakufa. Dhamiri ikifa, subhanallah, ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha lam tastahi fasna' bima shi't. Haya ni dhamiri. Kama ifikia daraja huna haya, fanya unavyokitaka. Ndugu zangu, tutoe mifano michache ya dhamiri zilizokuwa hai. Hadith ya Nu'man ibn Bashir akihadithia, anasema Nu'man baba yake mzee Bashir alimpa zawadi. Huyu mzee Bashir alikuwa na mke zaidi ya mmoja, na kila mke ana watoto wake. Kuna wengine amewaacha na nini, lakini ana watoto. Sasa shida ya wanaume wengi, nisamee wazee hapa, anawafadhilisha watoto wa mke aliyopo kwenye ndoa yule. Unaona kama watoto wake wale wengine wanakuwa na daraja la pili. Sasa mzee Bashir akasema akampa Nu'man zawadi kubwa. Katoka furahi, mama yake Nu'man anaitwa Amra. Akamwambia, "Umepewa nini sababu amenipa zawadi?" Mama alikuwa na dhamiri iliyokuwa hai. Akamwambia, "La, mpaka tumshuhudilishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atoe ushahidi, atupe fatwa. Zawadi, nataka fatwa." Lakini dhamiri ya mama haikuwa sawa. Mzee Bashir akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, nimempa mtoto wangu zawadi, lakini mke wangu hapa anasema mpaka tuje kwako tushuhudie." Akamwambia, "Okay, umempa zawadi gani? Kitu fulani. Je, umewapa watoto wako wote?" "Maa, nimempa huyu tu." Akamwambia, "La, mimi sishuhudii maswala ya dhulma." Rudi huko. Mzee ikabidi withdraw zawadi yake mpaka awape watoto wake wote na watu wake wengi. Ushahidi katika haya anayezungumza ni dhamiri ya mwanamke. Imeokoa familia, imeokoa mume wake kutokana na dhulma na mtoto wake. Ni kwa sababu gani? Anajua this is not right. Hii sio sawa sawa. Mzee katoa zawadi, lakini anatakiwa awape watoto wake wote. Kwa nini ampe mtoto wangu tu ajili ajipendekeze kwangu mimi? Sasa hili ni fundisho kwetu sisi wanaume katika masuala ya kifamilia, katika masuala ya uadilifu. Ni mafundisho kwa kina mama ambao mhudhuria hapa, hususan wale wa kina mama ambao wapo katika ndoa ya zaidi ya mke mmoja. Ukimuona mume wako anadhulumu, dhamiri yako ikusute kwamba hili sio sawa sawa. Hii sio sawa sawa. Baba fulani unachofanya sio sawa sawa. Hayo sio mapenzi kwangu mimi. Hiyo ni dhulma unamfanyia mwingine. Nenda katekeleze ibada zako. Sio useme ah, nimeshamteka mimi. Yeye atasoma namba huko. Sawa eh? Dhamiri yako is dead, imekufa.